amenitendea mambo makubwa. Nilipotoka hapa mwezi wa pili mwanzoni, nikaenda Ngara. Nikawa nasema hivi, ngoja nyumba yangu kule inanitesa sana na wapangaji hawanilipi, mimi naenda kuuza. Nikaenda, mchungaji kwanza akaanza kunikataza. Akanikataza, akasema huyu mchungaji, mimi vitu huko kuvimiliki siwezi, na huku uma nikienda huku nauma, nikirudi huku wananipiga. Sasa itakuwaje? Basi nikanyanyuka, nilipofika Ngara pale Benako, tena niko barabara ni kama phantom mnavyoona pale. Nilipofika basi yupo jirani yangu tajiri mmoja anafanya biashara ya Rusumo nani ya hapa nani mchele anapeleka Kigali. Basi akaja jirani yangu akasema hivi, unaamwaje? Nikamwambia si nikwambia nikuuzie, nipe hela, mimi nimechoka na mazingira ya hapa. Akaniambia hapana, usiuze na kuomba. Ufanye nini? Usiuze. Kama una hela naomba unyanyue. Palikuwepo matofali yake ameyarundika karibu kama 500 hivi hata 700. Akaniambia hivi, matofali ya kuchoma yale makuu naomba ujenge, tutahesabiana. Kamwambia basi tutahesabiana kitofali kwa shilingi ngapi? Akaniambia 200. Kamwambia hiyo haina tatizo, naomba. Basi hapo hela niliyokuwa nayo nikaanza kujenga nyumba yangu, vyumba 8 nimemaliza vizuri. Nasubiri niingize wapangaji wa kunilipa wa maduka. Namshukuru Mungu. Pia nilikuwa huku shambani pana nisumbua sana, lakini Mungu amesimama, nimepashindania. Yani mambo yangu ni mazuri, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Afya ni njema, Mungu anaanza kunirejeshea. Namshukuru Mungu. Nimerudi hapa kwangu nimekuta pazima, nilivyokuwa nakuta pana niogopesha. Sasa hivi hapajaniogopesha. Namshukuru Mungu. Mungu anatenda na wanangu wako wazima. Namshukuru Mungu. Amina. Ambapo amekaa kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye tumbo, watoweke. Mahali walipokaa kwenye tumbo, kwenye mikono, watoweke sasa. Tunaita damu yako Yesu ikatuoshe sasa. Tunaita damu yako Yesu iliyotiririka msalabani itiririke juu yetu sasa, ikatukomboe na nguvu za giza, na roho za majini, na roho za mapepo, na roho za kila aina, na vifungo vya kuteswa, na vifungo vya kukataliwa, vyote vikatike kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amba tunyoshe kanisa. Hayo majini, toka. Huyu nenda mara moja. Toka. Kwa jina la Yesu. Hawa wako mbele zako, wamekuja kukupokea Kristo. Wamekataa kila aina miungu, wamekataa kila aina dhambi. Tunakwenda kuachilia nguvu yako sasa. Maana Baba, wewe ni Baba unayefungua. Haya, fungua watoto, fungua watoto. Tembea. Haya, moto unatembea. Moto unatembea. Haya, hivyo viringe vinawaka moto. Viringe vyote. Kuna mimi na moto. Hiyo ngombe na shoka. Haya, wanakamatwa. Kunyenyekea. Hivi. Ngoja nirudi tena kule upande wa pili wa giza. Kwa nini wanakuroga? Wanajua hatima yako wewe ni kubwa, ni njema, na wao wanaishi hivyo walivyo. Pengine anawaza utamzidi. Haleluya. Pengine anawaza wewe ni mama wa watoto 2, lakini ndani ya hao watoto wako ndiyo kuna rais na waziri mkuu. Haleluya. Hebu ungepiga makofi kama unaelewa kidogo. Ndani ya huo uzao ndio ameona nyota ya rais, akaona na nyota ya waziri mkuu, akaona tumbo hili limebeba wafalme. Nifanye nini sasa? Naanza kumzofisha mama, naanza kumchosha mama, hataweza kusimamia majukumu ya hatima ya watoto wake. Haleluya. Nyota zinatabiri hawa ni watawala.
Inatabiri hawa ni wafalme. Inatabiri hawa sio watu wa kawaida. Wamebeba mamlaka, wanao ushindi, wanayo mafanikio. Sasa adui anarudi kukutabiria. Kwanza achoke, asipendwe na hata na mume wake, akataliwe hata na jamii. Yaani asiwe na mtu wa karibu yake wa kuweza kumfungua. Na wewe ukakubali ukasema mimi ni wa hivi hivi. Mwana wa Mungu, hapana. Utakuwa umeibiwa. Kataa hiyo roho mchana wa leo. Kataa hiyo hali mchana wa leo. Hali ya kulizika kwamba nimezaliwa kwetu hakuna baskeli, ninaona hivi hivi ndivyo maisha yetu. Hapana. Ikiwa umemjua Mungu na mmepokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na imeandikwa mwenye haki ndiye atakaye tawala, ndiye atakaye miliki, ndiye atakaye tajirishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini sasa wewe umeshamkubali Yesu halafu hali yako iwe ngumu kuliko ya jana? Hujawahi kujiuliza? Ukiona unalizika na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ujue umeibiwa. Yaani adui hajaiba tu zile baraka, ameiba na ufahamu. Anajua ukijua wewe ni nani, unaweza ukapata hatua ya kuinuka na kwenda kusemesha hizo nyakati, kwenda kuisemesha hiyo baraka, kwenda kutabiri huo muujiza, ukimwambia Mungu yatosha, mateso haya ninaitaka kesho mpya, ninataka amani mpya, ninataka mwanzo mpya. Anajua, na ukisema Mungu anaangalia, huyu ni mtoto wangu amesema, na huyu ni mwanangu amedai haki yake. Ile mradi tu mwana wa Mungu, maisha ya kukutana na Mungu ni maisha matakatifu. Haleluya. Ungeongeza sauti haleluya. Kwenye dhambi hakuna kukutana na Mungu. Maisha ya kukutana na Mungu ni ya utakatifu. Sasa basi, muujiza unao ulikwisha kuandaliwa, lakini haujui namna ya kumsogelea Mungu. Ni heri leo ukasogea madhabahuni pa Bwana na ukamwambia kama alivyosema Mariamu, basi Yesu, basi Bwana ikawe kwako kama ulivyosema. Haleluya. Mungu alikuwa ameshamwandaa kwamba huyu ni mama wa Mwokozi. Sara ameandaliwa kwamba huyu ni mama wa mataifa. Ngoja nikwambie, huko duniani adui anachofanya, anakuja kuiba. Amina. Amen. Yaani anaiba na anakubadilisha na jina ili uchoke na upoteze hata kumbukumbu wewe ni nani. Haleluya. Walibadilishwa majina kina Meshaki, Shadraka na Abednego, lakini haikubadilishwa hatima, kwa sababu walisimama na Mungu na walijua kesho yao ya kwamba wao si watu wa kawaida. Wao ni mawaziri, wao ni wakuu wa wilaya. Amen. Wao ni watumishi wa Mungu. Amen. Wao wanageuza ufalme. Wao wanamwabudu Mungu wa kweli. Wao wanafukuza mizimu. Na jina la Bwana linabarikiwa. Haleluya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa adui ameiba kwako akakupa jina hili. Wewe ni mtu usiyeweza kumiliki. Ukalipokea, kataa. Ukasema sisi ni watu wa hivi hivi. Hata kwetu, kwenu nini? Haya, akakwambia wewe ni tasa. Hilo ni jina la kwake. Hebu angalia, ikiwa mama mwenye miaka 80, muujiza ulitimia, kicheko kikapatikana, furaha ikaonekana. Iwe